Unajua hata mimi niko na kampango hapa. Ndio. So hii town yetu ya Rongai hii haina sewage system, si ndio? Mimi nataka niwahakikishie vile niliwaeleza. Mimi nataka waziri ambaye anahusika atakuwa hapa ili tukubaliane. Mimi nitatafuta pesa kwa sababu kuna kazi imefanyika lakini haijakamilika. Tunaelewana? Na tunapanga maji pamoja na sewage system ya hapa Ongata Rongai, ya kule Kiserian na ya mji wetu wa Ngong. Tunaelewana? Na hiyo ni kazi yangu ndani ya wania. Mimi nataka niwe nimemaliza hiyo kazi ndio Ongata Rongai ikae kama city. Waje kukaa regareja hivi. Ama ni aje? Tunaelewana? Hati ya mutake saba? Haya. Sasa mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Bali na maji, bali na hii, nimemwambia huyu contractor, tuko na barabara ndogo ndogo hapa Rongai hapa town. Tunataka wakati wanakamilisha hii, pia waongeze zile barabara Church Road, sijui gani, hapo kidogo kidogo, tupange pange hiyo story. Ama ni hali ya mimi. Tumekubaliana? Vile vile, mimi nataka mwenyewe ya kwamba tunataka kupiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa hapa Kajiado ni wangwana sana. Mimi niliona asubuhi ya leo kwamba katika ile hustler fund watu wa hapa Kajiado wamechukua shilingi milioni 480, wale mahasla wa hapa. Na ile ya muhimu ni kwamba bali na wale wakora walikuwa wanasema mchukue pesa na msilipe, 70% ya watu waliokopa hiyo 400 million ya Kajiado hapa wamelipa, wamelipa pesa yao na wanaendelea na kuchukua na kulipa na kulipa na kuchukua na kulipa. Mimi nataka niwatangazie phase 2 mwisho wa hii mwezi, phase 2 yenye iko na pesa sasa ya 10,000, 20,000 mpaka 200,000 tunaanzisha mwisho wa mwezi huu ndio kila mtu aweze kuendesha biashara yake. Nini mnanielewa? Yes. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie vile vile. Wakati tulikuwa hapa, tulikubaliana ni lazima tuwe na mpango ya kupunguza gharama ya maisha na tupunguze gharama ya unga. Si tulikubaliana? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niwatangazie. Niliwaambia lazima tuwasaidie wakulima wetu. Kwa sababu wale ndio wanazalisha chakula shambani, ndio chakula ifike sokoni. Tumepatia wakulima makunia milioni 4. Wakulima milioni 2 wako shambani wanatusaidia kuzalisha chakula. Na mimi na serikali yetu tumepanga ile bei ya unga ilikuwa 240. Saa hizi tumeisukuma kutumia akili peke yake, hakuna hata shilingi moja tumeweka. Akili peke yake saa hii imefika 150. Na mimi bado nasukuma. Ukienda hapo, ukienda hapo utakuta mimi nataka tuteremushe mpaka next week, mtaona tena bei zingine mpya, kwa sababu tunataka kulete bei ya unga irudi chini ndio kila mwananchi aweze kujisimamia. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize wale majamaa waliofikisha bei ya unga 230 saa hii ati wanatufanyia maandamano. Mimi nauliza wewe mtu ya Rongai, hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka 3, bei ya unga itapungua? Bei ya unga itapungua? Mimi nawaambia wawache upuzi, wawache na mambo ya kutusumbua. Mimi niliwaambia kitendawili haitaanza. Sasa hawa wanataka kutuletea kitendawili ya maandamano. Mimi nauliza nyinyi, wakati tulienda kupiga kura, tulisema kura ikimalizika tutaanza maandamano ama tutaanza maendeleo? Tulisema ni maandamano ama maendeleo? Si tulisema tuendelee na maendeleo? Ama ni aje watu wa Rongai? Mimi nauliza nyinyi Rongai, mnataka tupange mambo ya maendeleo ama maandamano? Wale wanasema maendeleo, nione kwa mkono wale wanasema maendeleo. Tupange mambo ya maendeleo. Na mimi nataka niwatangazie vile vile, tunarudi hapa, tunarudi hapa kupanga mambo ya housing.
tayari nimekubaliana na Gavana Lenku atupatie ardhi, na tayari tuko na ardhi ya watu wa Kajiado kwa sababu tunataka tuweke nyumba 1500 ya kwanza. Na hiyo nyumba 1500 tunahitaji vijana 1015 watakao tusaidia katika hiyo mambo ya kujenga, kufanya housing. Tunahitaji plumbers, tunahitaji carpenters, tunahitaji masons, tunahitaji electricians, tunahitaji wale wote watakao tusaidia. Vile nilikuja kuanzisha hizo manyumba ya hapa kwenu, sasa tuko na awamu ambayo inafuata. Na mimi nataka niwahakikishie, tulikubali tupange ajira ya vijana wa Kenya. Na ndio sababu tuko na hiyo mpango ya housing, tuko na mpango ya value addition. Mumesikia tumeanzisha special economic zone ingine 5 Kenya, ndio tuweze kuzalisha mazao yetu na tufanyie value addition, vijana wetu wapate ajira na kila Mkenya aweke pesa mfukoni. Tunaelewana jamani watu wa Rongai? Siao jamaa wanipatie nafasi nipange maendeleo ya Kenya. Wanipatie nafasi? Ama mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi. Ati? Mama mboga na boda boda na soko. Mimi najua mambo ya soko. Tumekubaliana na hawa tumekubaliana na hawa viongozi wenu. Tumekubaliana. Mimi tayari nimemwambia PS, mimi nimemwambia PS Hinga ambaye anahusika na mambo ya masoko. Tunaelewana? Atakuja hapa aketi chini na county government, aketi chini na mbunge wenu, ili ile soko iko pale tujenge soko ya watu wa Ongata Rongai. Na hiyo itakuwa priority. Kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni nilikulipa. Basi mambo yetu ya soko iko kipaumbele. Tumekubaliana. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Rongai kwa kutukaribisha hapa Rongai. Na mimi nataka niwahakikishie tunapanga mambo kwa sababu ni lazima tubadilishe taifa letu la Kenya. Jana tumepeleka budget katika bunge. Na katika hiyo budget tumepunguza madeni bilioni 400, tumeondoa ya madeni. Kwa sababu niliwaambia hatuwezi kukubali Kenya yenye inarundikwa madeni, kwa sababu hatutaki nchi yetu ipate matatizo. Tumeondoa madeni karibu bilioni 400 katika budget tumepeleka bunge. Vile vile tumesema tunapunguza ushuru mambo ya gas, ili mupate gasi ya kutumia nyumbani. Saa hizi pendekezo iko bunge.